sepeda aku lah. Bukan apa sih? Makin ikut kanan ini foto tu nak sekian ni. Eh, kau parah. Tapi nak untuk bang. Tapi nak tui kalah, kini kau nak fraya. Nak kalau untuk tahu nak cuma baik. Adi mutu tayang. Entah. Mimi ni musung bu. Apa? Mana musung bu? Apa? Ina tahu adi. Adi mimi ni mutu mimi munga kumpa atau tu? Hah? Mimi munga kumpa atau tu? Si mungu ni wajah bu bas. Kalau kau ni pada bibi nara selimali yang musung bu. Hei, sasa mimi ni mifanya ini. Ata unawan tu nafanya tu kasi angus itu aku kau inumba. Tiada api. Sasa unawan mimi ni mujinga. Eh? Rana mimi ni mujinga. Tangu lini punda na saa bunda milia. Na sitosha ile siku ya kwanza mimi naona wewe. Ilikuwa nafanya kazi na ile kazi ya kujenga barabara lami na ile wasungu. Eh? So nakumbuka ile siku nakuona. Na unaniambia sasa uje toka nje. Eh? Oh. Sasa utaki mtoto si ndio? Ah, mtoto kujangu. Hakuna shida kama utaki mtoto wangu unitaki pia. Nimetosheka na madhara kwa nyumba. Ndio maana naangalia mtoto wangu na macho mbaya kwa hiyo nyumba. Ya madhara yake imenitosha, imeni acha niende. Nisongee na wewe. Mimi hawezi. Watoto wangapi wamelelewa bila baba na wako sawa? Tumekuacha nyumba yako. Kama nyumba yako au tena angalia mtoto wangu na macho mbaya na tena usiwahi nitafuta. Ai, bada, bada umai sikia ngombe ikitafuta mtoto wa mbuzi. Ai, bada kabisa. Ai.